So mimi naitwa Ras na nikao nimekuja hii area yetu sijui kama ushaniona ama is the first time kuniona. Nishaikuona lakini naomba unaweza toa kofia? Yeah, mimi naweza toa kofia ni kama umenibamba sijui ni kama nimekubamba kitu kaa hiyo umenikrashia kitu kaa hiyo hadi pia mimi nimekukrashia sijui kama naweza link up. Hiyo sauti yako bana. The color of your voice. Naipenda sana. Oh, nitoa kofia? Yeah. Si unaona mimi nakwambia nini? Mimi nakwambia mimi ndo msana kwa nimetambulika yeye mzimu bwana. Unajua nimekuangalia? Eh, si ndio hadi pia mimi ndo unajua tumekuwa na best yangu hapo. Si story ya kukrashia. Wewe si ni ule mse ulinuzia njugu nikakupea dhao. Njugu wapi? Njugu ambao. Njugu wapi? Mimi sijaikuzia njugu. Si mimi sijaikuzia njugu. Nikitoka tao. Mimi sijaikuza njugu. Wewe mse nataka doza yangu. Nipe doza yangu mse. Ni wewe nimekuona. Nikuzia wapi njugu? Ni wewe. Ushajiangusha respect hapa. Unaenda unauzanga njugu? Kwani yeye ni hasimia sana hapo? Nani aliuza njugu? Sio kiudi ama anasema anauza njugu. Mimi nishaiuza njugu hapo. Mimi nishaiuza njugu hapo. Ah, unatuangusha bana. Si ndiye mjega anasema anauza njugu? Hapo umetuangusha bana.